Papa, for you and love. Oh, thank you, Jesus, for who you are, for who you are. Thank you, Jesus, for you and love. You set me free. Free. You saved me, protecting me, free. Loving me. You're blessing me. Yeah. You are the King. You're guiding me. Take me where I deserve to be. Jesus, no one like you, Lord. Yes, you are, Lord. No one like you, Lord. You are, you are God. You are God of mercy. You are God. You are God. You are God of mercy. Do, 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 do. You are God. You are God. You are my protector, God my defender. You are my guider, Jesus my love, my love, my love. You set me free, free. You saved me, protecting me, free. Loving me, you're blessing me, yeah. You are the King, you're guiding me. You take me where I deserve to be. Jesus, no one like you, Lord. Yes, you are, Lord. No one like you, Lord. You are God of mercy. You are God of mercy. We ni Mungu wa huruma. You are God of, you are God of mercy. You are God of. You're the only one you got. You are God, yeah. You are God of mercy. Jesus, Jesus. Ninakupenda sana. Wana, unanipenda sana. You love me too. Forsake me, Lord. Una mahali wanipeleka. Na utaki mi nipo.
nipotee. Kuna mahali Bwana wanivusha, na utaki mimi nipotee. You are my protector, God my defender. You are my guider, Jesus my love, my love, my love. You set me free, you saved me, protecting me, loving me, you're blessing me. You are the king, you're guiding me. You take me where I deserve to be. Jesus, no one like you, Lord. Yes, you are, Lord. No one like you, Lord. You are God of mercy. You are God of mercy. Wewe ni Mungu wa huruma. You are God of, you are God of mercy. Thank you very much, DJ. Asante sana, barikiwe sana. Karibu sana watu ambao tuko nje, tafadhali tuingieni ndani kwa sababu muhusika ameshawasili, si mwingine Dada Jacqueline. Hivyo basi, kwa sababu dada yetu ameshawasili, kabla kabisa kwanza sherehe yetu rasmi, nitenda kumkaribisha mtumishi wa Bwana atufungulie sherehe yetu kwa sala. Asante sana, nitakaribisha mzee wetu Bia Ombe atufungulie sherehe yetu kwa sala. Hivyo basi, mzee akisimama tumpigie makofi na vigelegele. Piga makofi kwa mzee tafadhali. Mzee huyo sasa atufungulie sherehe yetu rasmi kabisa. Yes. Inapendeza sana. Thank you very much mzee wangu. Karibu. Yes, tafadhali sana tusimame kwa baraka. Tafadhali sana tusimame kwa baraka. Asante sana mzee. Karibu. Tusimame tuombe Mungu. Tusimame kwa baraka tafadhali. Kwa heshima na taazima simameni. Thank you very much. Kwa heshima ya Mwenyezi Mungu tuwe wima na tukae kimya. Tuombe. Tunasema asante Mungu wetu Baba, uishie mahali patakatifu. Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na dunia, mfalme wa wafalme zote. Bwana, tunasema asante kwa ajili ya jioni ya leo. Sherehe hii Baba tunaenda kuiweka mikononi mwako. Tunapoanza uanze pamoja nasi, na tunapomaliza pia umalize pamoja nasi. Tuondokapo hapa Bwana, ongoza gari zetu tufike manyumbani salama, tukitazamia yote haya yatawezekana kupitia jina la Yesu Kristo aliye Bwana na mkombozi wetu. Amen. Amen. Piga makofi kwa mzee tafadhali. Asante sana. Thank you very much. Asante sana mzee wangu kwa baraka. Abarikiwe sana. Hivyo basi kabisa, ni muda sasa rasmi wa dada yetu Jacqueline kuingia ukumbini. Yes, she's ready for the interest. Ni kuombe sana kwa heshima na taazima tusimame, tumpigie makofi lakini pia na vigelegele. Thank you very much DJ. Kazi kwako baba, tusimame tumpigie dada yetu makofi tafadhali pindi tu atakapowasili ukumbini. Asante sana. Thank you very much DJ. Kazi kwako baba, karibu. Yep. Yep, mambo kama na hayo sasa. Yep. DJ. Yes. Tutasimama tafadhali. Tusimame tafadhali. Yep. Awe. Bampangi kuzana. Hey. Kaka nenge yake. Nenge songi. Kongo. Yeah. Oye zamboka kolo. Ale sepela toke. Basantu kuzana. Yep, yep. Tusimame tafadhali. Tuwapigie makofi tafadhali. Yep. Doye. Hey. Pourquoi? Yes, kwa heshima na taazima tusimame tafadhali. Kwa heshima na taazima tusimame tafadhali. Kwa heshima na taazima tusimame tafadhali. Tumpigie makofi na vigelegele. Yes, dada Zaki huyo. Dada yake pendeza sana. Lo lendo a nini? Na kale lo kote, kutuma bele lo kote. Kwa kanyo sona, se pesa kumbaya ndaka, come on. Yep, wapigie makofi tafadhali. Soko fadi yon kamu sanga. Nanyo son zamba sale liyo. Antuka soko fadi. Mwe tunenga. Hey.
Piga vigelegele kwa Daja kita fadali. Mpigie makofi na vigelegele. Yep, thank you very much. Uyo. Nino sana ngunza mbapesi yote. Yamona zotu nabuti. Ah, sante sana. Eske papa papa mamo basali. Yote kondim. Ah, po sasa. Vene. Vene. Soko sana, marama po sana baninga. Sala ngunza ngunza mbapu inasi hao. Na lola kompasyo kwa salate. Oh, seminaire. Oh, prophétie. Oh, Maria. Activité, Isaka Kamoko. Ma sante lina d'orache. Ah, pika ma kofi tapadali. Yeah, thank you very much. Yes, yes. Sante sana. Na Zaki uyo. Ah, piga makofi tafadhali. Sante sana. Ah, na sifa uyo. Yep, yep, yep. Elle était la batteuse. Hein? Jésus, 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 Twende sasa hapo sasa mambo kama na twende. Zama moti manandai, samba lone, adonai, samba lone. Ah, tafadhali anapendeza, apendeze jamani. Inapendeza, ipendezi. Yep, hapo sasa. Pick
cyane. Makofi kwa dazi yake tafadhali, mpigie makofi na vigelegele tafadhali. Piga makofi kwa dazi tafadhali. Yes sir. Dada huyu anapendeza apendezi. My goodness. Ah, sijasikia anapendeza apendezi. Piga makofi kwa dazi yake tafadhali. Piga makofi kwa yake tafadhali. Asante sana. Aha. Hivyo basi nitaenda kumruhusu kwa heshima na taazima dazi yake. Pole pole usianguke mama eh. Uende ukae nafasi yako rasmi. Donere. Mbaki hapa mtupe kiburudisho kwa dakika 10. Thank you very much. Asante sana. Ah, dada ule akienda nafasi yake rasmi kabisa, lakini pia wadonere wetu sasa tuone kile ambacho mlichokiandaa. Mtupe kiburudisho DJ. Kazi kwako baba, karibu. Si. Angelina do me epene fu. Now you don't believe. Bébé, je m'en fous. Eh. Ah, bébé, je m'en fous. Eh. Là, ouais, Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Allez, Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Yes, ah, what don't you know what you are? What begin my cup, make my dad. Then we go to me faso, baby oh, I will love you, Papa MC, make you no worry, baby oh. If I give you belly, now me my gas. So baby, give me that, bum bum, give me that, bum bum. Baby, give me that, bum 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 bum. Give me that, bum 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 bum. Give me that, bum bum, give me that, bum bum. Baby, give me that, bum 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 bum. Give me that, bum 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 bum. Angelina, do me a belly. Bébé, je m'en fous. Eh. Ah, bébé, je m'en fous. Eh. Là, ouais, Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ortina, Sokoto. Ah, il a fait des assassins. Sokoto. Ortina, Sokoto. Bébé, fais-moi cadeau.
Hapo sasa. Give me that, give me that, bom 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 bom. Give me that, give me that, bom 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 bom. Give me that, bom bom. Give me that, bom bom. Baby, give me that, bom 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 bom. Give me that, bom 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 bom. Angelina, do me a fool. Now you don't be a fool. Ah, baby, je m'en fous. Ah, baby, je m'en fous. Ah, tout. Now we're hot enough. So good, hot enough. Ah, mambo kama na hayo, asante sana. Inapendeza sana. So good, ale hot enough. So good, hot enough. So good, hot enough. So good, hot enough. So good. Ah, pigia sada makofi tafadhali. Dada yake huyo. Thank you very much, mama. Yes. Tun, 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 tun. Ah, asante sana. Akonto Sokoto Apo sasa Konto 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 Asante sana piga makofi kwa wadonere tafadhali Asante sana wadonere wetu wao Asante sana Inapendeza sana Asante sana ni waombe sasa Mama Buffalo Kabla kabisa kwanza kukaribisha wageni tafadhali nitamuomba tu nitawaomba mama Buffalo tusimame tu kwa wimbo moja wa Lumamba sijawakaribisha wa mama Fujo aijengi wa mama kama Fujo nini lakini naomba tu DJ atatupigia wimbo wa Lumamba alafu mimi MC niwakaribishe mama Buffalo tuselebuke baada ya hapo sasa nitashuka na program yangu kukaribisha wageni toka sehemu mbalimbali asante sana lakini pia mkiona ukumbi unavyopendeza Mkiona imependeza hivi, imegaramiwa. Kijana wetu ambaye ni DJ maarufu Steve. Amefanya hivi kama mnaona kunapendeza. Tunakuombeni sana support yenu. Mkiona decoration kunapendeza ni kijana wetu pale Steve. Asante sana baba Steve kwa kazi nzuri. Inapendeza sana. Inapendeza ipendezi? Thank you very much. Piga wimbo alo mambani. Simamishi ba mama bacheze. Unaeba wangene Tun, tun da sifa huyo Dada yake Unaeba wangene Wasona inyoche bolandama Unaeba wangene Wasona inyoche bolandama Mama Buffalo Asante sana, karibu sana Nawafela inyoche bolandama Unaeba wangene Asante sana, mama barikiwe sana Wasona inyoche bolandama Tun, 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 tun Asante sana mama Buffalo. Nikimwona mama president na mama Viola. Asante sana. Ongera sana mama Rajabu. Ongera sana Bichuga. Asante sana gereni sana damu angaza Wasona inyonje bolanda Unaeba wale ama Na wafela inyonje bolanda Unaeba wangene Wasona inyonje bolanda Unaela wasoma obe Washa soma inyonje bolanda ma Unaeba wangene Wasona inyonje bolanda Asante sana barikiwe sana mama Buffalo. Asante sana lakini pia nikumuona. Papa Masa. Ona eba wangene ma. Wasona inyonje bolanda. Ona eba wangene. Wasona inyonje bolanda.
Uganda. Asante sana, inapendeza ipendezi jamani. Twende. Asante sana. Sasa.
Sana. Yep, yes, thank you very much, DJ. Yes, thank you very much, DJ. Asante sana baba. Give your bassi. Tunashuka na programe yetu. Hivyo basi ni kipindi kizuri sasa, kipindi sasa nitaenda kuwakaribisha wageni ambao tumewapokea, ambao wametoka nje state tofauti tofauti. Kwa hiyo basi nitakuomba kama ni mgeni ambao umetoka state fulani as a Michigan, utasimama ili tuende kukupigia makofi, lakini pia tukukaribishe katika ukumbi wetu kwa siku ya leo. Thank you very much. Hivyo basi nikikutaja tu tafadhali utasimama, lakini baada ya hapo tutakupongeza kwa makofi. Asante sana. Kwenye program yangu ninao wageni toka, nitakuomba sana Buffalo, nitawaombeni sana mgeni atakaposimama tumpigie makofi na vigelegele. Asante sana.
Kwenye program yangu ninao wageni toka Michigan. Kama wewe ni mgeni toka Michigan, tafadhali sana kwa heshima na taazima usimame tu tukutambue. Asante sana. Mgeni toka Michigan, aiza wageni. Asante, piga makofi kwa mama tafadhali. Asante sana. Hongera sana mama yake. Karibu sana. Asante sana. Huyo ni mgeni toka Michigan. Barikiwe sana mama kufika kwako kwa siku ya leo. Lakini pia ninao wageni toka Indianapolis. Kama wageni toka Indianapolis wapo, tafadhali kwa heshima na taazima, yes, wasimame tuende kuwatambua vile vile. Indianapolis. Yes, wageni toka Indianapolis naona bado hawajafika. Lakini pia tunao marafiki. Yes, tunao marafiki. Wadada yetu hapa ambaye tunayemuona Kingarangara, Dajaki. Asante sana marafiki wa Dajaki wametoka Wisconsin. Wisconsin, tafadhali marafiki wa Dajaki kama wapo, tafadhali mpigie makofi na vigelegele tafadhali. Yes, asante sana dada huyo, dada yake. Asante sana, pendeza sana dada, karibu. Huyo ni mgeni ambaye ametoka Wisconsin na rafiki yake na Jaki. Lakini pia ninao uongozi wetu wa Babondo Buffalo. Waheshimiwa, tunaye mama yetu pale, mama Viola ambaye ni president makamo, sijamuona mkuu. Nitamuomba tu na timu yako yote mama, kwa heshima na taazima, usimame tu mahali uliko ili tuende kukutambua mama. Mwenyekiti wa Babondo Buffalo, piga makofi kwa mama tafadhali. Na mshauri ule, asante sana. Au ni viongozi wetu wa Babondo Buffalo. Lakini pia ninaye mwenyekiti. Mwenyekiti wa wamama Buffalo. Mwenyekiti wa wamama Buffalo, kama yupo tafadhali, kwa heshima na taazima asimame vile vile tumuone. Mwenyekiti wa wakina mama Buffalo. Mwenyekiti hajafika, eh? Asante sana mwenyekiti hajafika. Lakini pia ninalo kundi la Solidarity ambalo liko hapa Buffalo. Waliweza kupewa mwaliko, kundi la Solidarity. Kama kuna mmoja wapo wa kundi la Solidarity tafadhali, mheshimiwa, waheshimiwa wasimame mahali waliko. Solidarity. Solidarity pia wajawasili. Asante sana. Hivyo basi, ninaye mgeni toka, au ninao wageni toka Rochester. Kama wageni toka Rochester wapo tafadhali, kwa heshima na taazima watasimama tu mahali waliko. Wageni toka Rochester tafadhali. Piga makofi kwa wageni toka Rochester. Dada ule, asante sana. Asante sana dada. Hivyo basi, kwa kumalizia kabisa, nitaenda kuwakaribisha ndugu zetu wa Zoba. Kama we ni Mzoba huko mahali hapa tafadhali, utasimama, ndo program yangu. Mzoba yeyote ambaye yuko hapa asimame tafadhali. Yes, Wazoba pia wajawasili. Asante sana. Hivyo basi ni Wazoba, piga makofi kwa mama tafadhali. Yes, mama ule, asante sana mama, hongera sana kwa kufika kwako hapa kwa siku ya leo. Asante sana. Hivyo basi ni waombe tu Buffalo, wa baba na wa mama, aze Babondo Buffalo, tujikaribishe sote kwa makofi na vigelegele. Tujipigie makofi Buffalo. Piga makofi Buffalo. Yes, thank you very much Buffalo, wa baba na wa mama, tunajikaribisha katika ukumbi wetu kwa siku ya leo. Buffalo oye! Buffalo oye! Buffalo tupo! Wa mama oye! Wa baba oye! Asante sana. Hivyo basi, baada ya kukaribisha wageni, nashuka na programu yangu. Nitawaomba wakina mama wamejipanga kwa kutupa kiburudisho mama, wakina mama. Asante sana kundi la wakina mama Fuji wa Ijengi, wakina mama wa Buffalo. Nitakupeni wimbo mmoja, mje mtuburudishe hapa wakina mama tafadhali. Yes. Yes, thank you very much wakina mama wakijiandaa, wakina mama Fuji wa Ijengi tafadhali. Mpo tayari ampo? Wakina mama tupo tayari atupo? Tupo tayari wakina mama Fujwa Ijengi? Asante sana. Lakini pia nimeacha kundi lingine ambalo ni Protocol. Protocol kwa ujumla tafadhali. Protocol kwa ujumla. Protocol kwa ujumla tafadhali, tujipigie tu makofi na vigelegele. Protocol, tujipigie makofi tafadhali. Asante sana. Thank you very much DJ. Hiyo ni Protocol ambayo
Mnaona hapa kila kitu kiko sawa sawa. Asante sana wakina mama Fujo Ijengi. Asante sana, karibu sana ili mtupe kiburudisho hapa kwa siku ya leo. Thank you very much DJ. Yes. You come on gongo. Mwana wa mama. Okay. Toke me, toke me. Abenwe. Toange abecha amarungu. Kina mama tafadhali. Toke me, toke me. Abenwe. Toange abecha amarungu. Bega ya ibae. Ya ibae. Omo jaone la bole mkanae. Jaone la bwe. Bela ya ibae. Ya ibae. Omo jaone la bole mkanae. Jaone la bwe. Toke me, toke me. Abenwe. Toange abecha amarungu. Toke me, toke me. Abenwe. Toange abecha amarungu. Bela ya ibae, ya ibae. Omo jaone la bole mkanae, jaone la bwe. Bela ya ibae, ya ibae. Omo jaone la bole mkanae, jaone la bwe. Asante sana wakina mama Buffalo. Mama Fujo Ijengi. Hao sasa. Jaone la bwe mtana. Mbele muhilwa jaula. Imwa aulu. Wianja kula malungu metu. We locha bitu bitu ita abata. Nyota ya ishara, nyota ya ishara. Ile njiri semeka semi tashuka mbubembe joy. Yaula sasa. Iyo nyota ya ishara hivu. Tuyebe. Nabelu wia yani na misao misao. Imushiri mumanya umukila bitu. Umbwe abata. Benuba solo vamos solo cha misao. Machina na tote. Mubongole ae. Nuba solo vamos solo chamisao machina na tote mubongole ai eko boso kabo me solo kamoto unira mto iwa mjai usimu yakwa wetu sasa abeta boso kabo me solo kamoto unira mto iwa mjai munde Munde, munde ine, munde, munde ine, munde ine. Wakizazi kipya. Asante sana mama Buffalo. Ni ngoma sasa. Wakina mama au sasa. Ilo mambalo wetu lulu. Ongera sana da ogwa. Huyo. Mama Manu. Piga makofi kwa mama tafadhali. Yes. Shanga huyo. Asante sana bichura. Mama skofu huyo. Zifa bendera. Awa isi. Tuye mama. Omye wembe. Munde. Munde. Mama Buffalo, ongera sana mama nene. Asante sana mama. Uyo.
Pendeza sana. Make what you will. Sadi Baba. Yes. Terani Alendo. Terani Alendo. Yeah, yeah, yeah. Terani Alendo. Apo apo sasa. Terani Alendo. Yeah, yeah, yeah. Terani Alendo. Mi vuoi sana papà Ramsey? Ah, vedi camera madre. Wanzombela, cherani wanzombela, cherani
Yes, yes, tuendelee mambo kama nayo. Asante sana. Oh, Papa, for you and love. Oh, thank you, Jesus, for who you are. For who you are. Thank you, Jesus, for you and love. You set me free. You saved me, protecting me, loving me. You're blessing me. You are the King. You're guiding me. Take me where I deserve to be. Jesus, no one like you, Lord. Yes, you are, Lord. No one like you, Lord. You are, you are God. You are God of mercy. You are God. You are God. You are God of mercy. Do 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 do. You are God. You are God. Amen. You are God. You are God of mercy. You are God of mercy. Forsake me, Lord. Una mahali wanipeleka, na utaki minipote. Una mahali wana wanivusha, na utaki minipote. You are my protector, God my defender. You are my guider, Jesus my love, my love, my love. You set me free, you saved me, protecting me, loving me, you're blessing me, yeah. You are the King, you're guiding me, you take me where I deserve to be, Jesus, no one like you, Lord, yes, you are, Lord, no one like you, Lord, you are God, you are God of mercy. We ni Mungu wa huruma. You are God of mercy. You are God of. You are God. You are God of mercy. You're the only one you got. You are God. Yeah. You are God of mercy. Jesus, Jesus. Ninakupenda sana. Unani penda sana. You love me too much. La la la. I love you too much. Yep, good, good, good.
Asante sana. Ah, mambo kama na hayo sasa. Asante sana. Good. Da Rusia, uyo. Good, good. Good. Ah, Santa Sana. Makofi tafadhali. Uyo, uyo. Thank you very much, asante sana. Ah, mambo kama na hayo, wakienda sasa kubadilisha. Thank you very much DJ, tukisubiri wamalize kubadilisha, tupe kiburudisho baba, asante sana. Yes, yes. Nasala yo ninye, fazena ngai, na tefelo koninye. Epaina yo, amana bomela yo nanye, na famira yo, tato yo, yo mote mama be, voisin angai, mote mama be, ye como Cristo, aloki mwana bato, e yengaño sogo, nanda kwanzambe, lelo yo, bakangiendo kina karche, ale mwana bato, tato yo. L'hôpital est sali pour la vie soignante. Anga oluke langa makambo, on a nié. Tato yo, yo mote mama be. Luka vina yo, tikanga ye. Voisin, mote mama be boye. Nibo matale langa y voisin oyo. Mosala kofunda ngai. Tina mosala papa. Balongo langai, na mosala de Lofo kwe diti yesu kaka sena kombo e Mawa Kabile uyo toni atakiza lipo langana yote Zande, zande, soki feleza la kazi kisanga moza nyoso Mawa, banda sepela, zombo fostino aziki Qui soupe à mon langue et puis ça n'a la vie de l'air. Qui parait la comique au bangé, Naïmo Christo Naïo. Voisin, yo mote ma mame, au lieu de prévina yo, kaka kofunda bato, mosala kolangwa, na tomba mona kayo, sambe la canto, Kalokuta, tika kolanda via bato, voisin angai, yo mote mama be, amantika, landa ye. Lofondo e titi esu kaka, sena kombo e, mabele o yo tonya take zali polanga na yote. Zambe, zambe, soki lifeleza la kazi, kisanga mota yuko soma wa, manda sepela, zombo fostino aziki. C'est vrai. Lelo est comme un moto.
bible na mabongo yaka yesu soki suka ya molongo yebisaka na milengele ipare na komi mobange ngai mo kristu na yo
mambo kama na hayo sasa. Ongera sana papa Ramsey. Uso wana kona nini? Oluka kina na matata papa. Kana boya kina ngaye.
ada yake iko tayari sasa. Mortel. Mambo kama na hayo. Yep. 06. Thank you very much. The album. Bagriff Balobi, Bobane la boulot. Hélas. Jizo. Uluga kama gambo elo kone gomeli yo supporte. Ozuwa ki bambo. Tafadhali tusimame, tafadhali tuwapigie makofi na vigelegele. Molani ya fufu atala kama ina fufu ya poussière. Olegizi fufu sali kwa. Olegizi mayo sali. Tusimame, tafadhali. Sana, asante sana. Ah, tuwapigie makofi tafadhali. Piga makofi kwa Daja Aki tafadhali. Ah, my goodness. Sijasikia. Piga makofi tafadhali. Yes. Yep. Thank you very much. Asante sana. Hivyo basi, baada ya hapo tunashuka na program. Nitamruhusu tena Daja Aki tafadhali kwa heshima na taadhima. Dada yake. Ah, uende nafasi yako rasmi kabisa. Na dada ule pale, tazami inavyopendeza. Yep, thank you very much. Hivyo basi nitawaruhusu sasa wadonere. Lakini pia, baada ya wadonere, nitakaribisha vijana. Kuna vijana wetu wawili watatu, watatuburudisha. Baada ya hao sasa, tutaendelea na kipindi cha mazawadi. Thank you very much. Mama mtoto, wazazi mtaza mjiandae, tunenda na mda. Yes, tende kazi kwako baba. Yep. Hey!
piga makofi kwa utafadhali. Ah, mambo kama na hayo. Ah, sante sana mzee wangu huyo. Ah, lakini pia nikimuona mama Anje. Anje huyo mama Manoti. Ah, tu apigie makofi tafadhali. Yes, piga makofi kwa tafadhali. Yes. Ah, sante sana. Ah, lakini pia nikimona Placide already. Huyo. Yep. Ah, lakini pia nikimuona itonga na sokolo. Uyo. Yasa. Samuel le ton fils. Tout ça gâché. Le mouvement s'est décidé. La fête est d'ivoire à danser. Et tout le monde est apprécié. Ils ont voulu nous diviser. Le groupe est décalé, calé. On ne peut plus reculer. On a déjà gagné. Nous avons seulement dansé. On veut danser. Yep. Good. Yep, yep, ah, pour ça, ça. Viole le Barcelonais. Yep, ah, santé sana, tout. Yep. Jégué de Suisse. Hey.
yote mama e nani mususu mama e mama yele yele you're the only one for me mama yele mama yele mama yele mama yele yele mama yele yele you're the only one for me mama yele yele you're the only one for me. Bana Congo baye Bina Gaboye 100% hivyo basi nikimwandaa mama ameshakuwa tayari kwa kutoa zawadi. Hivyo basi nitakuomba sana kwa heshima na taazima. Yes, nitakuomba sana kwa heshima na taazima Dajaki. Na timu yako mtasimama hapa hivi. Ni kipindi cha mazawadi eh. Katika programu ninayo baada ya thank you very much MC Augustine. Niko na envelope ambaye atahitaji envelope protocol. Mje mnisaidie wale ambao mmevalia ile manguo. Yes. Njooni mchukue envelope mgawe kwa watu. Ambaye atahitaji envelope protocol na envelope. Yes. Lakini pia kuna envelope ya mama huyo mama yake. Mama, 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 mama,
ça y est. Tenez. Ah, ça te sale. Mama kiendelea. Yes, tende kazi ya mambo kama na ayo.
Asante sana. Zawadi ya mama hiyo sasa. Mama Shaki huyo. Vena sana mama. Wow, so beautiful. Ah, wajomba mtu mziandae, wajomba mtu. Wajomba mtu tafadhali. Iwe ni tayari. Mama Jaki. Mama Dada Yake, Dada Besteu, yep, yep, twende kazi DJ. Yep. Yep, yep, yep. Ah, so beautiful, my goodness. Ah, that's how you like your pendants, ah. Wow, wonderful. Good. Ah, mama, Jackie, ongera sana. Yep. Ongera sana. Tende. Mama sante sana. Tende. Yep, ongera sana. Mama Shakia, ah, sante sana. Yep, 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 yep. Ah, thank you very much, DJ. Yep. Bukolele, ah, wajomba au sasa. Bukolele, bukolele.
Kwanza. Wadomba oye. Wadomba oye. Wadomba mtu sasa hawa eh? Ah, lakini pia bondage hapo na mise bondage bondage, yabona mise bondage, yabona mama bondage. Ah, sante sana wadomba mtu ngereni sana. Bondage, yabona mise bondage, bondage bondage yabona mise bondage. Bondage, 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 I'm gonna hit the lottery.
much. Lakini pia special mjomba mtu, mjomba mtu uko tayari? Yes. Hii ni zawadi ya mjomba special. DJ tende kazi. Baada ya hapo washimnyaka. Washimnyaka mjiandae. Washimnyaka, washimnyaka mjiandae kule, washimnyaka. Special mjomba mtu sasa. Tende. Yep. Talanga yep. Wa motema mo baby nga mwana moninga mawa. Nazangi. Thank you very much. Yes,
lakini pia nikimona mheshimiwa sana le grand vote akiwasili ukumbini baba Aline huyo baba yake lakini pia nikimuona aha baba Fidele Pascal Amoli mwingine feki yep tunde mzee huyo baba vote pendeza sana huyo ale mimi tote na ye ose ale mwana wa msa Bashimiaka tene bongasako dikyo bola sili ambembe mbondo sango ulaya mbondo sango esango ah mama viola uyo ay mana sa wilole lo ulaya mbembe mbondo mimi ya wami we nde yoba dele e onda dele ilota e wa dele meze Ongera sana mama Viola tuni Ose ale mwana wa msango Suku yomi na yenda Tosangane lo senda Ale mi mami tote na ye Ose ale mwana wa msango Asante ongera sana dama uwa Uyo Tosangane lo senda ye Ongera sana da Ale mi mami tote na ye Da ante uyo Tuni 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 Ongera sana mama Didas TV uyo Yep Toy Ongera sana mama Anje uyo Basango bose to sangane lo senda yanja suku yomi na yenda paka mama Ah tode tode ah mama nene uyo Ah piga makofi kwa mama nene ah uyo Ongera sana da Rosa. Tende. Ongera sana mama Jaki. Uyo. Ongera sana da Okwa. Mama Manu. Uyo. Tende. Pendeza sana dada yake. Da Sifa. Mrs. Pascal. Uyo. Asante sana ongera sana mama Ibwe. Uyo. Tende. Asante sana mama yake. Tende. Asante sana. Ongera sana mama Wifa, mama yetu. Uyo. Basimiaka oide Ipetuka njine lopakine kuna imu Onge na tobe kotaka anyae Ipetuka njine lopakine Ongera sana da Berteline Onge na tobe kotaka anyae Ongera sana mama Yabo Wow Tende Asante sana da use uyo pendeza sana uyo Ah thank you very much mama Willy Bora Asante sana
Mama Bilo, Uyo, Tade. Piga makofi ya sante kwa Mama Dorcas, pendeza sana. Uyo, Tade. Asante sana, ongera sana mama yabo. Bende. Bende. Mambo kama na ayo. Bende. Asante sana mama yabo. Uyo. Mama pendeza waso. Bende. I'm sick of a papa, Uyo. Piga makofi kwa Aziza. Uyo. Aziza Majaliwa. Sante sana ta edo. Uyo. Ongera sana mama makolo. Yes, ongera sana mama yetu. Mama Sani. Tende. Ongera sana mama Dr. Makolo. Dr. Kumamu mama yake. Uyo. Ya, ongera sana dada. Tende. Da Celine Uyo. Da da yake. Uyo. Tende, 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 tende. Sante sana. Mama Masa Uyo. Mama Masa Abdala Uyo. Tende. Sana mama Christina Uyo, mama Ause. Mama Yedu. Ongera sana mama Seke. Mama Seke Bia Obe. Sante sana mama Sia, Uyo. Mama Eritie. Kaka yake Uyo. Tende. Mpigie makofi tafadhali. Piga makofi ya. Tende. Ongera sana Dari Ziki. Sante sana Dari. Tende kazi. Yes. Tende. Ongera sana kaka, twende kazi. Ya, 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 ya. Papa Mary. Sante sana nikimona papa sekretere bia ombe. Lakini pia nikimona mzee wangu Raimo. Uyo, uyo.
yep. Ongera sana. Ah, wa mama wa kanisa, mama wa kanisa. DJ Asante sana DJ Bashimnyaka Bashimnyaka oye Asante sana Bashimnyaka thank you very much kwa zawadi zenu lakini pia nikimuona papa Adamo Adamo honorable akiwasili ukumbini thank you very much hivyo basi niki no okay hivyo basi thank you very much Bashimnyaka thank you very much wa mama wa kanisa tafadhali kwa dakika tano tafadhali kwa sababu muda kiukweli baada ya mama wa kanisa vijana mjiandae Sao, sasa. Tudo. Ongera sana mama Esther. Yep, did it. Uyo. Asante sana. Asante sana, ongera sana damu angaza. Yeah, this is the Placide. Thank you very much, Kanisa. Oh yeah. Yes, DJ. Marafiki, baada ya marafiki, solidarity. Baada solidarity, wazoba. Baada ya wazoba, watafuata watu wote. Let me see my program. Thank you very much, vijana mpo tayari. Yes, DJ. Mda mrefu na angaika meli wimbi la shida najuliza msaada wangu utatoka wapi lakini ndani moyo wanyambia msaada wangu katika Bwana moyo na kubali
kukubaliana na wewe moyo. Lakini ndani moyo wanyambia msaada wangu katika Bwana. Vijana wa kanisa lakini pia nikimwona Papa Ramsey. Yes. Big cameraman huyo huyo. Baba ni ongereni sana vijana ni wewe shalu mtetezi wangu baba ni wewe kimilio langu mambo kama nayo ni wewe shalu. Ah, nasubirio wakati wa uo. Yep, yep. Dada yake ameremeta sana. Nasubiri yes, yes, Papa Ramsey huyo. Piga makofi kwa Ramsey tafadhali huyo. Tende. Asante sana vijana. Yap, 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 yap. Asante sana DJ. Did it. Yes, DJ. DJ. Asante sana vijana wetu eh. Vijana msirudi tafadhali kuna neno eh. Muasisi aiza mgurugenzi huyu ambaye Ramsey ana neno la kuongea kabla muondoke. Thank you very much Ramsey, come on. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Sawa kama vijana ndio hatua iliyofanya mwenzetu, tumeshukuru sana. Na tuseme tu dada, tumeshukuru kwa hatua uliyoifanya. Kwa muda wote tumekuwa pamoja, ulikuwa ukimtumikia Mungu wako. Nasi vijana tumeona fieri umepata muweza wako. Hivyo tuseme uende salama, uende uanze nani maisha yako na mume wako sawa. Kwa hiyo utamwambia bofu kwamba kwaya tumesalimia, vijana tumesalimia. Cha mwisho usiende kuacha Mungu wako. Bwana asifiwe tena. Na mnaona kwa Yesu tunavyopendeza, kwa hiyo tuanze penda Yesu. Unaona raha huku? Tunampenda Yesu sana. Haleluya! Bwana asifiwe. Asante sana Ramsey, thank you very much kwa maneno mazuri ambayo. Picha eti ya. Yes, marafiki tafadhali ya. Wanashikwa picha lakini marafiki tuwe pale tayari. Baada ya marafiki solidarity wajiandae. Marafiki tafadhali. Thank you very much Ramsey kwa maneno mazuri ambayo. Inapendeza sana lakini pia inafurahisha sana kwa Daja Ki. Yes, marafiki tafadhali. Marafiki tafadhali. Baada ya marafiki solidarity mjiandae. Baada solidarity wazoba mjiandae. Hatuwezi tukaacha hizi zawadi hizi eh? Zawadi zetu hizi eh? Fujo haijengi, wa mama mjiandae. Wa mama fujo haijengi mjiandae.
Wamama fou de Dieu. Kata danse. Ah, ma rapiki house. Ah, ma rapiki house. Wamama fudu wa ijengi ya Studi Sasa Liboma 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 Ah wa mama fujo ijengi wa mama fujo ijengi wa mama fujo ijengi tafadhali Liboma na mai yako loko tamatitite Liboma na mai yako kendera fulute Liboma na mai yako yemela kamasia na bina kapona Yesu na koma boye pona Yesu sokina zaboye pona Yesu Awa mama fudu wa ijengi Sonde DJ Wa mama fudu wa ijengi tupo tayari Wa mama fudu wa ijengi tupo tayari Yes wa mama tafadhali Tuna tunenda na mda tafadhali wa mama Yup Sonde Mama fujo aitengi ya nina kiti ya moko tena yo yawe yoku mama nina kembo yoku mama na yo yawe yoku mama ukeli na nyoso yoku mama na yo yawe yoku mama nina kembo yoku mama na yo yawe yoku mama shilala ngai yoku mama na yo yawe yoku mama nina kembo yoku mama na yo yawe yoku mama Makofi kwa mama fudu wa ijengi ya Kwa mama fudu wa ijengi Buffalo Wow Wow Tende Tende Ongereni sana wa mama Ongereni sana wa mama kujo wa ijengi ya Selia minene na bomo inanga Papa kumisi
mafuzi wa ijengi. Twende. Yep. DJ. Thank you very much. Sante sana. Yep. DJ, thank you very much, DJ. Steve. Mwingine ukimuitaji. Joe Buffalo. Yes. Yes, DJ. Listen to me, DJ. Thank you very much. Hivyo basi nitaenda kumkaribisha mwenyekiti wa mama kwa dakika moja mama kwa sababu muda. Ana neno la kuongea. Baada ya hapo tutawapa kiburudisho kwa dakika moja tena. Ntakata kwa sababu muda. Tafadhali sana. Kwa heshima na taadhima. Thank you very much, mama. Karibu. Bwana Yesu asifiwe. Wamama juu. Wamama fujo haijengi juu. Asante sana. Mi ambani mesimama hapa. Kwa jina naitwa Antoinette Asumani. Mindo mama wa mama wa Buffalo, New York. Nimesimama kama vile kiongozi wa kina mama kwa kuongea neno moja kuhusu binti yetu amba atakayetuacha hapa New York kwenda Columbus, Ohio. Kwa jinsi ameona hii karatasi hapa, ni karatasi ambayo wa mama fujo haijengi waliona binti yao hawezi kwenda mikono bure hata apate ya sabuni. Ndo tukaikaa chini, tukajifunza kimoja kitu, tukapata nusu ya hela ni 1,200. Hiyo 1,200, chini hapo kuko nguo tatu, nguo mbili zimeshonwa na nyingine haikushonwa na nyingine iko Yes. Yeah, na hizi hapa ziko sahani, hizi ni vere na mouthpot, atakwenda kupangia papa Sheri, wow. Na chakula. Piga makofi tafadhali that's Jackie . Hii ndo manguo ambao tulimtolea mtoto wetu. Yeah. Piga vigelegele cha kumalizia, siwezi nikaacha kamati yangu nyuma pamoja na wamama kwa sababu ndo ambao niko natumika nao. Kwa jinsi mnavyoona hapa, hii hapa ndo kamati yangu, kwa mama Flora, mama mkiwa Chura, bibi mkiwa Bandelwa, mtoka mnapandisha vidole juu waone kamati ambayo niko nafanya. Hongereni sana. Mama Boje yuko pale anaweza kasimama na wengine wa kufika kama vile sekretari wetu mnamjua. Hongereni sana. Anaonekana hapa kwa matatizo yake ambayo alipata. Kila mtu anajua hivi.
Neza nikatoa shukrani zangu sana za dhati kwa kina mama kwa huyo moyo ambao mko nao kwa kujitolea. Yes. Muendelee kufanya hivyo, msio asema ah siwezi nikamfanyia hivi, siwezi nikamfanyia hivi, sio kitu kizuri kwa sababu haujui leo ni kwa mwenzako kesho itakuwa kwako. Ndio. Haujui ambacho kio kinakufuata nyuma. Ukiona mwenzako amepata shida mkimbilie naye. Yes. Kwa sababu kesho nata ukimbilie. Asante sana wakina mama Fujo Aijenge. Wamama oye! Wamama oye! Ah, tujipigie makofi wa mama Fujo Aijenge. Piga makofi mama Fujo Aijenge. Thank you very much. Na kwa binti yangu ambaye tuacha kwenda Columbus, sina mengi ya kuongea. Niko tu na neno kukuambia. Ndoa sio kitu rahisi ndugu yangu. Natakiwa kwenda kuvumilia. Wanaume wana mambo mengi, bado anakufuata, atakwanga vile anakupenda, lakini kisha fika ndani atakuwa mabadiliko kidogo ambapo atakao badiliko. Sasa huyu mtu alikuwa hivi. Hiyo yote uvumilie. Mama yako alivumilia, natakiwa uvumilie. Tukutaki kesho tukuone hapa, tutakupeleka na mafimbo. Yes. Na kwenda kuheshimia wakwe zako, mama yako mkwe, baba yako mkwe na wifi yako. Asante sana, Mungu awabariki. Na hela ndo hizi hapa, ikiwa ni karatasi. Nasa wameleta karatasi, mbona tuoni pesa. Pesa zenyewe ndo hizi hapa, iko $1,200. Piga makofi kwa $1,200 ya. Iyo, iyo, iyo. Asante sana, na Mungu awabariki. Fais monter la pression, bougez bien cher et je suis pas très loin. Nagotalo, Nazago Zebra, Nagomono, Nazago Mela, Nagotalo, Nago Zebra, Nagomono, Nazago Mela, Pasuga. Colo, Julio, Baba Simba.
solidarité, solidarité. Mais kata coste my cas. Toki babo tetenya vangu beba kibado mates. Balinga kikosenga yawe. Noela mading. Babo tana nunzongote. To balu kela yo peini bali masala kate. Yipiti kawa kobali samwa singo yao. Alicia. Ah, solidarité ni kibona mze vote. C'est vrai? Yes! Ah, Nikimona sana mheshimiwa. Le bossi. Ah, sante sana papa Marcel lakini pia Nikimona mzee wangu wote. Ah, na mwenyekiti pale Willy. My goodness, solidarité. Au! My goodness, thank you very much. Ah, lakini pia Nikimona mheshimiwa sana Dennis. Yep. Ah, lakini pia Nikimona DJ maarufu sana Steve. Uyo. Ah, lakini pia nikimuona ABG. Ah, lakini pia nikimuona papa yake Asende. Jikla mukuna Jonathan Lu. Jimeni Kima. Mopali papa Biangala Yuyuima. Willy Pantu Patu Chiba Esperania. Tanque Pito Manda. De la Canta de Genes. José Malata Texas. Libere. Masa que bossa singi. Ah, Santa Sana, yep, solidarité, yes. Ah, solidarité, on a mambo sasa, yo, eh. Ah, on met ton enveloppe. On a pas pour ça, ça, yo, hein. Tende. Tende. Yes. Ah, papa Philando. Tende. Tende. Yep, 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 yep. Ah, Santé Sana. Yep. Solidarité, yo. Dingoma Tikulu menga meto Asante sana Katujima kana Tikulu Shabani. Ah, kameramane wapo huyo. Twende. Shimba Bonga Zakala Telema Abro Jalo Yerikacho Tikotisa Shimba Bonga Zakala Telema. La qui cause la vie soit épaille, bon, mais ça n'a causé la. Tout changé, oh. Tout comme il a beau coco. Beau polanda. Ah, ça te sana. Baril, y'a pétrole. Haché le mongo. Chichimène à motoari. Yep, yep, yep. Michel, ça te sana. Félicien Pamou. Fiston et Banja, y'a DJ, César, Kuka, ouvre-toi. Ah, Sante sana. Ah, marufu sana Steve, lakini pia. Yes, ah, solidarité wana kama dakika moja tu kwa kushukuru. Asante, asante sana, tunashukuru. Tunashukuru sana.
kwa wote ambao mlikuja kwa sherehe ya dada yetu hapa. Labda mtashangaa grupa solidarite ni wanani. Sisi wa grupa solidarite kwa hii sherehe hapa tulialikwa tu kama vile tu grupa ambayo inajitoleaga kwa misaada mingi sana kwa masherehe nyingi sana. Kwa hiyo tulitoa envelope yetu, sio nyingi tu, tulipewa invitation jana tu ile, basi tukaheshimia, lakini hatuna mingi, kwa ile kidogo tumetoa yetu 200 kwa pale, basi atajaribu kununua chochote kile tu. Asante sana. Asante sana. Kipindi cha mazawadi akitapita tena dakika 20 kwa sababu ule msosi chakula tumeandaliwa kwa sababu tule. Da Jane tafadhali, Da Jane nakupa dakika 2. Da Sakina tafadhali dakika 1, lakini baada ya Da Sakina watu wote tusikamate dakika 20 tuanze kupata msosi. Super Shin. Yeah, thank you very na much. Na tena tunashukuru sana kwa watu wote ambao tumeshirikiana nao kwa hii sherehe yetu ya leo ya hii sombe ya mtoto wetu ambaye ametaka aondoke. Tunashukuru sana kwa wote ambao tumeshirikiana nao na tumewapa pongezi sana kwa yote ambao mumeacha nyumbani kwenu na kuja kupoteza wakati wenu kwa wakati huu. Tunashukuru sana na tena tunawashukuru sana na tunawapa pongezi sana na tunawashukuru sana kwa yote ambao mumeacha manyumbani na mmekuja kushirikiana nasi kwa muda kama huu na mmepoteza wakati wenu na mmekuja kushirikiana nasi
Tunawashukuru sana. Ina. Jizo. Gana pesi yo motema. Abeda shuwo bongi nanga. Aspena yo yabana yandako. Nami bonzi nanga inyoso. Amour, affection, confiance, nyoso. Abe de jour autant d'attendresse. Nasuki na yo. Nakwei na yo. Nasuki na yo. Nakwei na yo. Nalangwe yo. Nalove yo.
soda baby nilete energy. Wajue ukota mimi watumie message. Ewe mwenye anamchanga anampona na ole wa bila
ngai oloba bilona na tomwa kelo ondolwa mana yoso ebi o eta mwele achima oso otende ya oja ole maoso otende ta oja ole maosa mabo wetole na mange yoso ebi o eta mwele achima oso otende ya oja ole maoso otende ta oja ole maosa mabo wetole na mange Umakambo makambo, bichichi watene Ose awa ola, bosuto bosuto Mwele achi ose akolelwa Nabonge onda ke okulilwe Uso ingo ndalo, ibala biewa Uso saka nyumba, ibala misu Mwele na mwele achi ilwa nina maika Mabowe wa etangana Umakambo makambo, bichichi watene Ose awa ola, bozuto bozuto Mwele achi ose akolelwa Nabonge onda ke okulelwe Oso ingo ndalo, ibala biewa Oso saka nyumba, ibala misu Obe na mwele achi ilwa nina maikai Mabowe wa etakanai Mabowe wa Nabohalu alole Mabowe wa Nabohalu alole Waswaga boys, uyo, tende Baba yake uyo, eh Olivier, my niece Papa yake, papa Olivier, tende
Yeah.
Chai, RKO, Chirco.